lifestyle. Mwebe ni nyoko ngamtu kubea tusinzi na Kampala, Uganda. Nini mahali mtabi sako ni sadina sifu. Mahali? Yes, sir. Omga gawa nyondo. Fab. Yes, same. Vincent Kasumba. Ya fude. Nyo gani nyo kakwa fida, nyo dhati ademu kulu nyo. Tawa ademu kulu nyo? Mta ademu kulu nyo, sinyo kajina hali. Maha ademu kulu. Nima gamu gana wa shiimu? Shiimu shiimu mahali? Shiimu ununuwa biyasa. Manji yoye. Kakati, the issue is kalo kufaya fude chitalo nyo. Tusaside nyo ba DJ mwana wa kula yo. Na wana wa push music. Nipo mwaza waja kusigala wa kula yo? Baja kula. Nyonde na hapa. Na hapisi nga Afrika eno. Umutu wa fafa nilivya. Enzo kule branding. Kati wa wishi weli wawana. Ngatebala na uja mkumtu wa muzika. Awadome kilibata nase doku wale marie. Afrika mwa pati. Avanto family. Ate baba bani. Bogo nadu wana vye. Ndi wakamba avanto ini kutati ni wani iba baga kumtu. Eba family olete. Yogere jikame chitufu ndi family. Family ya nase doku wale marie. Chiba kubo na face every single one onji. Bi mzadi. Katuna wakua chasi mwafuna sete mwali mzadi. Avana bala genji sende sinyango kufuna. Ni ate mwa Afrika. Sechi yuma na wuku ya galanga wali mugaga. Nimu la genji matiwa ula musibu wangu. Okay. Chama hindi chiba tukubisa. Meta alidako aba ajako meta bulidunako. Alawimi mwoji tambula. Asiba unga mani. Nimu meta abaya muna Uganda. Mwana mkaka ajako chunga makozi. Mwaza jemu na kungalu mungu. Gwe wacho tudeko otio vichi. Ochite gira. Nimu meta aladidako. Ajena aba meta wako le milimo. Atani yako miaka muenda. Ochite gira. Lea kulati ya kulati ya. So diyamano bawa life nuji si chibi. Nga kuwaji mzodi cha ino kuwa vanavi. Nimu la genji ula musibu wangu. Sendi bakula anko. Yete ya zadi ibachi busa amasa. Uinu wabaya limu wafu nga yatuba na hasuli nga nafuna sendi. Kasamulu kakawala we papa. Awana wade wali mata wadamu kulima. Watch the gear. Atisi wakende once in a week. But again the sendi zivene. Because kata kata kuna ziguao. Okay. And they have to ask again. So ubu nafu. Sayo singo jimu uteka kubana. Nenze ngazo wade mkumiti the zenja ulu. Uteka kubana zadi. Chukizo bagana. Okay. Ina wazadi wako zawada wabobulonji. Tuo mtu ya kaya ni ambari yeye. Tuwa chukulimba. Kono mzadi lusa wakende okufa. Ngumana inache wako. Kwa example ya Zake. Tata we msaji ya mgaga. Ne mpi Zake. Zake si mgaga nyo. Nesro yewo juli za kuwa sinia fawa daa kula. Sini Zake za ayo. That's why kusinia sisi mpaka ino kadevi sato kwa Uganda. Kwa account ye. Kwa account ye. Chiteki za mkubu tebiniwa baa fude. Zake tita ganyo maari ye. Aina watanikina. Bamla kanti sidi nyango kukula. Uwo chiteki ye. Tewa jazali wachi busa amaso. Mwlamani mblemu nida kubana waka nide maari. Ninga wana kuya wacha nyango kenjini wa mzadi. Ya, yeah, sokati, sime nyo ndio kuzamu baanavi. Bule maare, shade kuwana. Bule mugena chika kuwani. It's okay that... Mwami kasumba, siku lima kuna mika mudame, niti kundia kumisa. Zoro chiteka kumuntu, nanyini vindu. Nze, mzei wangi. Okay. Taina vindu vingi. Na ina statement ya kola. Fena ya jitugamba, fena, abaanavi. Na hatu gamba vina vindu vyo, nabiyo nabiyo mula bawano. Biyangi. Nyumba, vichibi, chibi. Yona gwechola wanti chili wano. Biange wabula tena mana agamba atebya muwe na ina agamba tewali chintu cha muntu nogu what statement ojiteke eh hey. Biange bibye ngo muntu atebya muwe in general nene tewali chintu cha muntu nogu toroza ndogenda tena ko ya the inch basi kati ludamirie kama maka akoye jako wajango kolechi wa muwe na yesi uwo to jambo gena sala ke chechiyo erecho Eloku mati fena habana tuwa kula tukulachi. Mchimanyi. Achitu gambe ila tuchimanyi. Tili mwana soa kuweta antara genda kulachi. Kusanyira mbintu. Kusanyira mbintu. Hati chitu chiruji chachari na mlamu. Nene wavao. Ila ule umuse tazino nye lamba. Ila ule umuja gamba ya bintu. Bia fena ye sibiani. Sibiani. Chiseza jabile kao. Kati omuntu ya no muzade wabango kuse tolambi ka bintu vyo. Ngeri jabige na kutambulamu. Ngato ina dame ku bintu vyo. Kali wabato bidambi sembantu. Wabambana. Tivachimaye wabamucharoto ya gade chimugaba. Lama. Na hii walubo mtuwe bisele bisinga uhuja mubantu na daba nova nagaga. Mchive kutula kubantu. Ye kutula kubantu. Na habila naba nae wabiju baba meka. Masa. Tababuli de kubintu bie. Chichibiliko uwaya de mchala we. Kupate abagaga baba singa tebesiga bantu baba yetoro de. Katu wabane bintu ebi ulusa vitande balo yulusi mbachi. Kati bisele bisinga. Bano bewe kutula kwe binganda bano. Ye? Webala banti gundi. Kawedemu. Emisinde jibaleta, buba manyu waliwo muchi. Omulio. Omulio. Kati yesongalacho ye lusio labi bitu. Eda singo boli ya buba mwine mkua atagane nonji. Hati ugundi mganda wa gundi. Kutumula ba. Eda nizo kwe saa gundi. Aka haa. Bintu vya gundi. Bina kupa wa bitu newe bitu. Amara bebe bebe. Wano. E bintu we bitu. So nito lusa abatu fe. Abafa. Oba muabafa. Muaba kole enso vi. Temula ambika bitu. Temula ama. Nimwe kutuwa nekunganda. Kati wafu obuzi.
Mark, finalizing our consumers in a private thing at Kofia. Before I chocolate damage, you don't know, no quality damage, when I got up with a balloon. But never was the Gangabatun Zale. I have a child, a bomb was taken. The Kayoga Jim body work is out. What will I do this hour? Kalokalamba. Never come with him, you can't do the wow. Twice even at the niche. Can you call it damning? I will take a balloon and go to what I guess. Kuragari sent him a call and call. Jabot and Akuvunda Gabatun. Okay. Watch the gear. So, whom you know. Ne mwana wabanga badda akotatwa gino kufana mwana tacha kuza nyenje kuchakiku cha mali. Na inge gani kuzumufuka safu na send. Katika software ifu kubana. Siji wakanya na yati side ya mumbi. Then ya wachara usi abamu abebali baba nafuya. Ne sina mwana kumanyinga wachibi. Kwa mwana mbiyo kuja kuzita bibelamu. Okay. Chibu wakati wa ugui mkazi kukua nyebali. Mwoshi tegea. Ni usi baba ujamu mbali ni makula vichi. So chikumi mwana wino kule dame tuunji. Ni inge dame itanike imu kulambika abana. Okay. Wa singo mbamba bringing. Wafuna bana batu. Okay. Tuyasanjo mjoko kwa mtu kwa hiyo lifestyle.